bila kupata changamoto katika maisha, ni gumu sana kufikia mafanikio katika malengo uliyojiwekea. Nilikutana na vikwazo vingi ila nilisimama imara na kujipa imani ipo siku ambayo Mwenyezi Mungu ametenga kwa ajili yangu. Pambana, ongeza juhudi huku ukiamini ipo siku utafanikiwa katika hilo unalolifanya. Usikubali kulumbishwa wala kukatishwa tamaa na mtu yoyote yule. Ni kweli hawatakupenda wote binadamu, ndio kawaida yao. Yalisemo mengi nikaziba masikio, nikatia pamba na kuongeza juhudi nikazidi kupambana. Mwisho nikaibuka na ushindi. Yeah, that true. Today I'm a champion.